Niseme tu. Oh, tu. Sawa. So ushahidi wa ndani part 1 P2. Ama A, A P. A tu. Acha tuseme tu. Sawa. Acha tuseme tu. Alafu tutakuja 3. Sawa. Je, palipo wasee chamba aliharibiki. Ninaposema walipo wasee, usianze kuangalia wasee wa mwilini. Palipo watu ambao wamekomaa. Hallelujah. Watu ambao wamekomaa wanasaidia sana kuleta kitu kikae sawa. Kwa mtu ana kalamu. Eh? Mm. Hai. Kweli? Eh. Nani ana kalamu? Isinunuliwe hapa mbio te. Tumeni huyo alete. Hata wewe una? Red. Ni wangapi wana kalamu kwa? Ya red kwa ni haina ina shida. Singekuwa vizuri, singekuwa vizuri tupate kalamu. Tukimbilia kalamu mbili mbio, pea mtoto akimbie mbio, atakimbia mbio. Ni hali tu ya kawaida hata kwa shule kulikuwa hivyo. Mwalimu ameanza kufundisha alafu mwingine anaandika alafu anamwambia Suleta na mimi niandikie haraka. Tunaelewa tu. So si jambo la kawaida la kutustua. Oh, nawashukuru sana waliokuwa katika mkesha kwamba Kristo amewabariki sana. Hiyo nakata. Eh? Mkesha ulikuwa mzuri. Na tulibarikiwa. Haleluya. Tulibarikiwa. So tuliishia First Samuel chapter 3 verse 3 mpaka 6 tukasoma verse 7. Si kama tunaweza chikumbusha pale. Futi pale.